So Fululu, juu sasa tumeshafika karibu na nyumba yako. Tunaweza tu enda ndani kidogo tuzungumze kidogo angalau. Tuongelee tu hapa. Nilikuwa nataka kwa sababu najua ni rafiki yangu. Na najua tunaweza saidiana sana. Na ni vizuri tukae tu mahali kwa sababu si vizuri tuongelee kwa veranda tu huko nje. Hiyo tuongelee story hapa. Unajua haina haja tuende kwa nyumba na huko joto. Unaona venye kuna joto? Anyway, mimi acha nikuambie kitu kimoja. Si unajua yule mrembo wangu ule mwenye tulikuanga na yeye? Ule barafu wangu wa moyo. Unakumbuka? Unajua tunaelekea festive season. Na angalau kuna venye nilikuwa nimemwandaa ili angalau hii festive season tuweze kusherehekea pamoja. Sasa nimejaribu kumtumia kama ni shopping, nimemfanyia shopping kubwa. Kama ni manguo nimeweza kumnunulia. Kila kitu ambacho anahitaji. Amekuwa akiitisha vitu nampea. So nilikuwa nataka tu angalau akuje tukaweze kusherehekea na yeye hii festive season. Lakini imefika mahali anamchenga. Anapiga hapa kule anakuambia lile. Ukimwelezea hii yeye anakuelezea hii nyingine. Kwa hivyo sasa hata tumeshindwa nifanye namna gani? Sasa unajua ni aje? Ukiona mtu aina hiyo unajua hakupendi. Hanipendi namna gani? Huyo hakupendi. Ngoja sikia. Unaona hii festive. Hii sasa ndo wakati unafaa muwe mmekaa na yeye. Huwa wanasema mnatoana chao. Hivyo kwa utaratibu. Na hii sasa sababu hana time yako. Wewe achana naye bwana. Wako wengi bwana. Wewe unajua jinsi moyo wangu nimemkabidhi. Moyo wangu nimempa moyo wangu. Watu wako wengi. 100%. Usiwahi sumbuliwa akili na hao watu. Sasa mimi nimeshangaa kabisa. Hii msimu nilikuwa nimejipanga tushe. Sasa nitakuwa peke yangu sasa. Ngoja nikuulize. Sasa sababu mmekaa naye kuanzia Januari yote mpaka sasa hii. Hajai kuwa na hizi shida kama hizo? Hizo shida hajai kuwa nazo. Sasa hajawahi kuwa nazo kwa sababu kila wakati nilikuwa namhitaji alikuwa anakuja tu. Unajua saa hizi naona amebadilika, lakini kusema ukweli huyu mrembo nilikuwa nampenda sana na nimemuinvestia sana. Huyo mtu ngao alikuwa anakupotezea time yako. Sasa wewe sasa kama rafiki tafadhali. Ile advice ninakupea. Nipe tu ushauri. Ile ushauri nitakupea. Huyo mtu hata usiongee naye. Sawa? Hata simu usimpigie. Ndio sasa unaona ile kitu inatoka guilty conscious itamsukuma. Wewe muache hivyo. Uko sure? Unajua mtu akishabadilika mawazo ya mtu wewe sijui yako namna gani. Hata story na simu mweke hata hivi kumtext achana naye. Sasa ataenda zaidi sasa. Sasa si unajua warembo usipomjulia hali sasa mahali fanya aje akasirike. Acha mimi nirudi kwa hao. Wewe tutaongea. Sawa? Si uko na simu yako? Okay. Utanipigia. Sawa, acha tutaonana. Asante sana. Poa. Lakini siangalau hata ningeenda tu kwako, hata nipate tu kopo la maji peke yake. Bro bana. Kiu. Mimi huwa sinaga maji. Fanya hapo ni karibu. Kitambo niende kule kwangu kwa tafanya nyumbani. Kopo tu la maji. Wewe wacha nikutumie pesa kwa kununua maji. Wewe mimi nakutumia. Sio rafiki yangu. Nitakutumia bro. Nitakutumia sawa? Sasa utafanya aje? Enda kwako. Sawa? Sawa. Chukua simu, pigia huyo jamaa. Sawa? Ukishampigia, mwambie simu ilikuwa ina moto. Umeelewa? Nakuelewa. Ndio asishuku hata ulikuwa hapa kwangu. Unajua ni best yangu, si unaelewa? Alafu kitu kingine, nataka umdanganye. Sawa? Umwambie 24, 25, 26. Hizo siku zote. Unaenda mashinani. Sawa? Na huko mashinani hakunaga network. So hata simu yako hutabeba touch. Utaiacha wapi? Huko. Ndio sasa ile time sasa nimekuchukua nimekupeleka out hata tusumbua na simu. Umeelewa? Sawa. So yeye atakuwa amejua kwa mashinani. Na mimi huko nitamwambia kwamba mimi na mimi nimeenda wapi, nimeenda kikazi wapi? Nje. Ndio tuweze kujinyoa. So unaelewa? Ngoja hapa lazima tumkule. Sawa. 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 Bye. Sawa. Bye. Nini umetoka kwa nyumba? Singenda. Sasa hata nimejaribu kutafuta kwa njia ya simu jinsi ambavyo tulikuwa tumezungumza, lakini sasa hata nashangaa shida ni nini babes. Unajua hakuna shida. Hata tunajua hata siku nimekuambia nimepata simu na mambo na hii season na nitakuwa na shughuli mob na huko kwetu tunajua stima iko sheki.
Sasa sitaenda na simu. Mimi nimejaribu kupigia mpaka hata nikaanza kushangaa, kwani mrembo ama ulipata shida nawe? Kwani tunakuwa na shida? Obviously hatuna shida. Maybe umepata new catch na umeamua kunitema mimi siwezi jua. Gani na wewe ndio unanishughulikia vile inafaa. Na nini amvua ukuwa mawingu? Lakini ni sawa, acha msifikirie sana. But anyway, bado nakupenda tu. Mimi hata hakuna pale naenda. Si nilikwenda tu home. Juu sasa huko unajua kutakuwa na stima. Babe, tena kwa nyumbani. Lakini usijali, bado tuko pamoja. Sawa? Haya tena. Asante. Sawa tena.